Ni stereo yangu mimi. Tajibu nini mimi leo jamani? Gari imeisha yote. Subhanallah. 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 Mungu ni stereo kwa hili. Ni stereo kwa jingine Mungu wangu. Nimejaribu nimeshindikana. Nimejaribu kadri uwezo wangu kuokoa gari lakini nimeshindikana. Mungu mwenye unayejua. Mungu nimejaribu sana nimeshindwa. Alhamdulillah rabbil alamin. Nakushukuru kwa kila jambo. Alhamdulillah rabbil alamin.